We always had a chance, you know, to stand up and celebrate Kenya. Is that true? That's true. How can we forget the first African woman, the first Kenyan to win the Nobel Peace Prize? That's right. Professor Wangari Maathai. Pigeni makofi. Makofi, makofi watu, makofi. Ah, yeah. Sasa vile tumepiga makofi wacha niseme. Yeah, sema. Whoever thought, kuna siku moja yenyewe Kenya rugby itajulikana worldwide. Very true. Tuseme mtu kama Humphrey Kayange. Yeah. Collins Injera. Collins Injera. What, hawa watu wanajulikana kwa manyumba, si hata Kenya. That's right. Dunia worldwide. Dunia mzima. Hey, yes. Yani mzee ana score try hivi, anatoa maka kutoka socks. Anaenda kwa Kamenje. And I can signature. Collins was here. Was here. Wacha nikwambia, yeah? Yes. And they keep telling us that we are developing nation. Why? Your camera will cost how much? It cost 60,000 pounds. That was just disposable income. Sindio. On a disposable camera. Lakini mimi nashanga. Nyinyi mnasema tu hii mambo ya 7, mambo ya nini? Yeah. Mnasahau our athletes. Bado wanavunja rekodi kwa field. Yeah. Watu kama Paul Tergat wameshajiuzulu. Yeah. Huyu mama wa prisons anaitwa aje? Catherine Dereba. Yeah. Catherine Dereba. Na watu wa rika kama huyu wa huyu wanaitwa David Rudisha. Ah, wacha nikwambie about Rudisha. Hey. Yeah. Unajua akienda kwa hizo competitions, hey, si ati anaenda kupewa gold. Anaenda kurudishiwa. Lakini unajua mnasahau mmoja. Huyu wa 3000 anaitwa Kemboi. Kemboi. Alikuwa na Navy. Anafanya huyo maliza. Alafu. Boss. Acha nikwambie. But ukweli ni hii. Technology sahi ndio imekitamizi. Ni kweli. Mavijana na technology sahi ndio imewashika. That's right. Yeah. Kenyans on Twitter, KOT, have become a force worldwide. Dunia mzima, yeah. Hashtag somebody tell CNN. Hashtag apology accepted. Hiyo ndio maneno inaendelea Kenya hivi. Hapo ndio maneno. Juzi President of America amekuta anafunzwa dance move na sauti soul. Yeah. Ati sura yako mzuri mama. President of the United States. Lakini ni kama Lupita, Lupita Nyong'o juzi amekuza. Ameenda Hollywood. Amewaambia nipatieni movie ya kwanza na sitaki staro. Sitaki staro. Akamaliza akasema mnipatie Oscar. Na akapewa. Na akapewa Oscar. Akarudi naye nyumbani akasema wana watu wangu ndio hii Oscar. Wacha nikwambie mimi sina ati maneno ya kuangalia mbali sana. Lakini mbenye iko sahi. I'm very proud to be a Kenyan. That's right. Because it can only get brighter. Can only get better. Let's drink to that. Oh, yeah. Oh, yeah. Watu wangu, let's drink to our own Kenyan heroes. Raise your Tusker. Ndiyo, ndiyo, ndiyo kabisa. Hapo, hapo, hapo. Unajua nini, ya? Now that we're talking about Kenya heroes, wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli ya tansidangani. Sema. Me, I have been around the world. But do you say? Yeah. I do say. Me, I have traveled. Nimesafiri dunia hii. Lakini wacha niseme, there is nothing like the feeling. Kushuka kwa airport hivi, unakanyaga Kenyan soil hivi, and finally, you are here in Kenya, where your people are. Yeah. Where your heritage is. Kabisa. Where your favorite drink is. Yes. Wacha niwaambie, we are all standing here, right? Sote. Yeah, well, standing with each other. Yeah. In the good times and in the bad times. That's true. Yeah. You know, and that's just who we are. When Gathoni aliugua, then I came to be with the Lord. Ninyinyi mlikuja tukakusanya pesa. We cleared the hospital bill. Yeah. Kanunua sanduku mzuri and we gave a good send. Nakumbuka, nakumbuka. No. Yeah. And huyu ndugu ni mzuri. You know, we are brothers. Sindi awase, sindi awase. Sindi awase, Oja, tonight I thought, mindo nitakuja hapa because I'm the oldest. Niwapatia uhondo yote. I have all the stories. Kina msa kuna stories zake. All of us have stories, you know, representing Kenya, you know, yeah. That's right. Wacha nikuambe, in behalf of everyone, I am very happy, very proud to be a part of this story. Yeah.
I am proud to be a part of four characters. Yes. Telling a story about Kenya. About Kenya. Kabisa. Mugambi, yeah. You mean five characters. Five characters. Five. But then after it's a time for a toast. Yeah. What do you think? I think so as well. Everyone, let's raise our barrels. Barrels. Yeah. See, it's not bottle, it's barrels. It's barrels. Everyone, let's raise our... Where? Uko nyuma, let's raise our barrels. Raise your barrels. When watu akikatiana uko nyuma. To Team Kenya. To Team Kenya. Hapo sasa. Hapo sasa. Sasa. Aya. Aya, watu wangu mko hapa. Eh? Aya. Team Kenya. Takamsha watu na Kenya. One, two. One, two. Wapi chupa yako juu tuione one more time. Kenya eh. Tusker. Kenya eh. Tusker. Kenya eh. Tusker. Let me see your bottles up one more time. Your bottles. Hata chupa, shika chupa, shika chupa juu. Shikilia hiyo chupa. This is for Team Kenya. Team Kenya. This is for Tusker. Tusker. This is for the journey that we've made. Yes, journey. And I'm telling you, each and every time you raise a Tusker up, you are celebrating. Tusker, hey! Hey! Kenya! Ah! Kenya, hey! Hey! Tusker! Ah! Ladies and gentlemen, now to take the party even to the next level, please stand to the screen next to you. We watch the official Tusker Team Kenya TV ad. Silence, please. We are calling on the team.